Karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza crips za ndizi. Karibuni sana. Kama ni returning subscriber nashukuru sana. Kama hauja subscribe, please naomba subscribe. Unasubiria nini? Hizi crips ni tamu sana, ni rahisi sana kutengeneza na watoto wanazipenda sana. So let's get straight into the video. Mahitaji yako ni ndizi mzuzu 4, ndizi mzuzu 2 ambazo hazijaiva na 2 ambazo zimeiva. Pia utahitaji hichi kidude cha kuangulia carrot, hicho kwenye kisehemu kama hicho, au kama hauna hicho, unaweza ukatumia pia hichi hapa kipila ambacho pia unakihitaji. Kwa lazima uwe na hivi vitu viwili, au unaweza ukatumia kisu, lakini kisu lazima uwe makini. Kwa utaanza kabisa kwa kuanza kumenya ndizi zako. Ukimaliza kwa hiyo sasa kuzimenya, utaanza sasa kuzitengenezea shape. Mimi nimetumia hichi kidude ambacho ni cha carrot kwa kutengeneza shape za round. Na pia unaweza ukazitengenezea hizi shapes moja kwa moja kwenye sufuria, kwenye kaangio cha mafuta, lakini mimi nimeona nitengenezee kwa pembeni kabisa kwanza. Kwa hiyo nitazitengeneza hivyo shapes. Nikishamaliza kutengeneza shapes vizuri, nitaanza sasa kukaanga. Baada ya kutengeneza size za round, nitaanza kutengeneza hizi zilizonyooka. Kama mnavyoona ni rahisi zaidi ukitumia pila yako, kwa hiyo unakuwa tu kama una peel, unapata hizi zilizonyooka. Utafanya hivyo, kimaliza sasa tutaanza kukaanga. Baada ya hapo sasa zinakuwa zote zipo tayari kama mnavyoziona hivyo, zilizonyooka ndo hizo, na hizo nyingine za round ndo hizo hapo. Usijali kama zijatoka kwenye shape ambayo unataka wewe, as long as zimekatika shape vidogo vidogo, it's fine. Kwa utachukua, utaweka kikaangio chako jikoni, alafu utaweka mafuta ya kutosha, kisha utawasha moto. Hakikisha moto uweki mkali sana. Moto unatakiwa tuwe medium to low. Alafu pia nisahau kuonyesha kwamba lazima uweke chumvi na maji kidogo pembeni, ukoroge vizuri. Hii tutakuwa tukiweka katika hizi crips zetu wakati tunazikaanga, ili kuweka ile ladha ya chumvi. Usiziweke chumvi wakati haujaanza kukaanga. Kwa mafuta kishaanza kupata moto kidogo kama mnavyoona, utadumbukiza crips zako zote. Ukishadumbukiza kidogo kidogo, sio zote, tutadumbukiza kidogo kidogo. Then utakuwa unazikoroga, unazichanganya. Usizikoroge kama unakoroga mchuzi, hapana. Unazikoroga tu, unageuza kidogo kidogo. Baada ya kama 3-2 sasa utaweka ile mixture yako ya chumvi na maji, alafu utakuwa na koroga. Mimi hapo nilianza kuweka kidogo tu, lakini usiogope, unaweza ukaweka nyingi kulingana na mafuta yako na ukubwa wa chombo chako. Alafu utakuwa unazichanganya hivi. Sasa ukianza kuona zinaanza kuwa kama crips sasa zimeiva, utazitoa, utaweka kwenye chombo chako ambacho umekiandaa pembeni, ambacho umekikia tissue ili mafuta yaweze kuchuja kwenye hizi crips. Alafu utaendelea kukaanga zote, utarudia the same process mpaka pale crips zako zote zitakapoisha. Utarudia the same process kwa hizi ambazo umezikata nyembamba, lakini hizi nyembamba lazima uwe unafanya sharp haraka, maana hizi ni tofauti na zile. Hizi zinaiva haraka sana kwa sababu ni nyembamba na pia ni ndefu. Kwa hiyo zinaiva kwa haraka. Utazichukua, utaziweka haraka kama ninavyokuwa naweka mimi. Kisha utaziwekea maji yako ya chumvi kidogo tu, alafu utakuwa unazigeuza. Baada ya kama 3-2 zinakuwa zimesha hivyo, utazitoa na zenyewe utaziweka pembeni.
Baada ya crips zako kupoa, sasa unaweza ukaziplate mkazila. Hizi snacks mnaweza mkazilia na juice au soda, nyewe wenyewe mtakapopendelea. Wengine hata chai wanazila nazo. Ni rahisi sana kutengeneza, watoto wanazipenda sana sana sana. Yani kama una watoto, hizi zitakuwa ni favorites zao. Karibuni sana. Naombeni jaribu hii recipe na pia muangalie na recipe nyingine huko chini. Na pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao. Huko na posting short reels za different videos, recipe videos. Asanteni sana kama mmeangalia video hii. Msisahau kulike, kushare na comment. Inasaidia sana kugrow channel yangu. Asanteni sana and see you next time. Bye bye.